Na mtazamaji, mbiu ya mgambo imelia kuashiria kwamba ndio mwanzo wa ngoma sasa katika taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki. Awamu ya kwanza ikiwa ndio kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Leo tukiangazia yale mawimbi ya kisiasa ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini na hasa katika eneo la Magharibi, ambapo kinara Raila Odinga anatarajiwa kuelekeza kampeni zake katika eneo la Magharibi kwa siku 4. Upande mwingine, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM Ababu Namwamba amesema hatishiki na ziara hiyo. Ambapo leo mtazamaji, katika maoni yako kukushirikisha, tunauliza, je, kati ya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, nani anapaswa kupeperusha bendera ya ODM ama CORD katika uchaguzi wa mwaka 2017? Je, kati ya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, nani anastahili kupeperusha bendera ya CORD katika uchaguzi wa mwaka 2017 na iwapo atachaguliwa? Ataweza kutuliza mawimbi haya ya kisiasa ambayo yanashuhudiwa nchini. Tutumia maoni yako kupitia mtandao wa Twitter @Zubeida Kananu au @KTN News ukitumia #Dira ya Wiki, ambapo jinsi ulivyoona wageni wetu tayari wamefika studioni. Profesa Morris Amutabi ni mjuzi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, tutakuwa naye hapa studioni. Pia tunaye wakili Edwin Sifuna ambaye wakati mmoja alijitawaza kuwa katibu mkuu wa CORD na kuchukua wadhifa wa Ababu Namwamba. Je, mbona sasa kiti hicho kimepeanwa kwa Zani na athari zake zitakuwa ni zipi? Na pia tunaye Daktari Noah Wekesa ambaye kwa ushirikiano na Kiraitu Murungi, seneta wa Meru, wanashirikiana pamoja katika kuleta vyama tanzu vya Jubilee katika kubuni chama cha JAB. Je, viongozi wa Jubilee eneo la Magharibi ndio wanachangia katika kusababisha malumbano ambayo yanashuhudiwa kwa sasa? Hayo na mengine mengi ni katika darubini ya siasa, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Wakuu wa usalama katika kaunti ya Pokot wasimulia walivyomjua afisa aliyewaua wenzake. Rais Uhuru Kenyatta atoa risala za rambirambi kwa maafisa wa polisi waliouawa Kapenguria. Na chama cha ODM kuandaa mikutano ya kisiasa wikendi hii, wakati Ababu Namwamba akishikilia kuwa hatishiki. Na mtazamaji, kabla ya kuangazia taarifa kuu za hii leo, tuangazie taarifa za hivi punde ambazo zinahusiana na lile kongamano la kibiashara ambalo litaandaliwa juma lijalo katika ukumbi wa KICC, ambapo taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba kuna barabara ambazo zitafungwa wakati kongamano hilo litakuwa likiendelea. Nazo ni barabara za Parliament Road, Harambee Avenue, Taifa Road, City Hall Way, Standard Street, Mama Ngina Street na Wabera Street. Barabara hizo 7 mtazamaji zitafungwa kuanzia siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 17 hadi Ijumaa ambayo ni tarehe 22 mwezi huu wa Julai, wakati kongamano hilo litakuwa likifanyika katika ukumbi wa KICC. Parliament Road, Harambee Avenue, Taifa Road, City Hall Way, Standard Street, Mama Ngina Street na Wabera Street. Polisi wamesema umma ama wale ambao wanataka kutumia barabara hizo waweze kushirikiana na polisi ili wapate usaidizi kuhusu barabara mbadala ambazo wanaweza kuzitumia. Lakini katika taarifa nyingine kuu ni kwamba afisa wa polisi aliyewaua wenzake katika kituo cha polisi cha Kapenguria amefikishwa mahakamani na atazuiliwa kwa siku 30, maafisa wa polisi wakifanya uchunguzi zaidi. Afisa huyo ametajwa kuwa mtu aliyekuwa mnyamavu ambaye alipenda kujitenga na wenzake. Akizungumza na KTN News mapema leo, kamanda wa polisi katika kaunti ya Pokot Magharibi Matthews Kuto amesema afisa huyo kwa jina Abdi Hakim Masla hata hakutangamana na watu kwa urahisi. Wakati huo huo, gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin amesema kuwa uchunguzi unatakiwa kufanywa kuhusu mazingira wafanyia kazi maafisa wa polisi. He was shot and he had to move away, and by that time he had noticed the bodies of some officers lying down there. More intelligence must be done within the police to weed out such people. It will be easy, but resources must be done so that within all the counties, by thorough investigation and thorough monitoring of people, especially those that reports show that they are not doing good things.
Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kwa familia za maafisa 7 wa polisi waliopoteza maisha kwenye mkasa wa kituo cha polisi cha Kapenguria. Kupitia taarifa rasmi kwa vyombo vya habari, Kenyatta ameutaja mkasa huo kuwa tendo la uovu, huku akiahidi kwamba vyombo vya usalama vitafanya uchunguzi wa kina kupata sababu asili ya kutokea mauaji kama hayo. Kenyatta ameahidi ufadhili wa serikali kwa familia zilizofiwa na kuwaomba Wakenya kutokuwa na hofu, akisema Kenya ni nchi inayoongozwa kwa kanuni za sheria isiyo na nafsi kwa mauaji na chuki. Mtazamaji, mada hii ndio itatupambia sehemu yetu ya Mizani ya Wiki katika sehemu yetu ya taarifa za saa 1, ambapo tutakuwa tukiangazia mauaji ambayo yanatekelezwa hasa na maafisa wa polisi, kwa sababu sasa mambo yanaonekana kubadilika. Polisi wanakuwa ndio wanaolengwa, polisi ndio wanauawa, polisi ndio wanawaua wenzao, polisi wanawaua wakubwa zao, polisi pia nao wanauawa. Je, tatizo liko wapi? Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki mwendo wa saa 1. Kwingineko, shirika la kitaifa la kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa NASCOP sasa limezindua kampeni mpya inayojiita Anza Sasa. Kampeni hiyo ni ya kuhakikisha kwamba watu wanaopatikana kuwa na virusi vya ukimwi wameanza kutumia dawa ifaavyo licha ya kujihisi kuimarika. Vile vile kutakuwa na dawa za watu walio katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi ili kuwakinga dhidi ya kuambukizwa. Zaidi ya miongozo 17 imezinduliwa kwenye sherehe zilizoongozwa na katibu katika Wizara ya Afya Nicholas Muragori. What is clear is that a lot of people are moving around with HIV without knowing. So they are perhaps coming to hospitals with other complications and not as identified that perhaps HIV is an underlying cause or whatever we may be seeing, whether it's TB or another disease. So what points out is that we need to scale up our testing campaign so that as many people who are sexually active know their HIV status. So it is a wake-up call for us. 15% is a high number. So it means they have a lot of undiagnosed HIV. So the consequences are two, that people die prematurely, and the second issue is that you could be infecting your partner unknowingly. Yeah, so that's the two consequences of that. If you are living with a partner who is HIV positive and they don't know, and over time you realize that, and the evidence, if you are positive, people are careful not to infect their partner. Na mtazamaji, tuangazie sasa makala maalum ambayo yanatupambia sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, ambapo tunauliza, je, hatua ya wabunge Ababu Namwamba na Paul Otuoma kujiuzulu nyadhifa zao katika chama cha ODM zina athari gani katika hatma ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kuwania urais? Je, ziara ya Raila Odinga magharibi mwa Kenya itabadilisha mambo? Jeff Kirui anaangazia swala hilo kwa kina. Siasa za uchaguzi mkuu mwaka 2017 zinapopata kasi, vyama vya kisiasa pamoja na wagombea wakijizatiti kwa uchaguzi mkuu, ODM inazidi kukabiliwa na mawimbi ya uasi kutoka kwa waliodhaniwa kuwa wandani wa karibu wa kinara wa chama Raila Odinga. Aliyepiga kipenga hivi karibuni ni Ababu Namwamba, aliyesema ODM itamweka tu kwa muda mfupi. Na wewe usitutishe ati tuhame ODM. Nyadhifa tumeachilia, lakini bado tuko hapa, tutakanyagana na wewe mpaka tuwe tayari na mambo yetu. Unatuharakisha wewe ni nani? Mtu anakuja kueneza sumu ya kugawanya watu kwa msingi ya kikabila. Ati sisi na ni dawa. Ati shinu ni shinu. Shinu ni shinu. Sasa hiyo haiwezi kusaidia sisi. Mpaka sisi zote tushikane pamoja, tuwe kama kitu kimoja. Kujiondoa kwa Ababu Namwamba, Paul Otuoma na mbunge wa Sirisha John Waluke katika nyadhifa kuu za chama kuna athari za kisiasa kwa Raila Odinga. Hii ni kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya siasa Barak Muluka. Ule ukweli wa kuwa huwezi kujiepusha na makundi ya kikabila ya kisiasa wakati huu unavyoendelea kudumu, itakuwa ni vigumu kuwa na ushupavu au mashuhuri katika eneo kama eneo la magharibi, iwapo kule kutengana kutakuwa ni kutengana kwa kero, jinsi vile ODM Raila Odinga alivyotengana na William Ruto na watu wa Bonde la Ufa. Baadhi ya viongozi wa magharibi mwa Kenya wakiongozwa na Fred Gumo na Ken Lusaka Jumatano waliandaa kikao na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Mkutano ulioandaliwa kuvunja chama cha New Ford Kenya
wa matayarisho ya kujiunga na chama cha Jubilee. Siasa ni kitu ambacho kina ubinafsi mkubwa tu. Watu wanategemea kupata mapato fulani kutoka kwa siasa, yawe ni mapato ya mamlaka, yawe ni mapato ya kimaendeleo ya kiuchumi, na wakikuona kuwa wewe mwanzo kabisa umeanza kulegea na kuwa unatatizika Kisii, unatatizika Pwani, unatatizika Magharibi, watakuhama. Na pengine kutaka kupima umaarufu wake, Raila Odinga atakuwa na ziara ya kisiasa huko Magharibi kuanzia Jumatatu. In fact, watu wa Magharibi mwa Kenya yafamu tushukuru sana. Tumefanya mtu anakimbia kuja kukaa na nyinyi siku 4 days. Raila Odinga hajawahi kukaa Magharibi mwa Kenya siku 4, yeye huja siku moja naondoka, lakini sasa nakuja siku 4. Lakini ajua kwamba upepo huu tayari unavuma na meli imeng'oa nanga. Iwapo atapaa na kwenda kule moja kwa moja kuonyesha kuwa yeye ni maarufu, yeye ndiye jogoo anayewika huko, hivyo vitamtatiza. Kitu ambacho anastahili ajaribu kufanya ni kuweza labda hata kuwaacha wale wanaotaka kutoka waende waunde miungano yao, na wanapomaliza kuunda hivyo vyama vyao au hiyo miungano yao ya kimagharibi, watatambua wenyewe kuwa alama walizo nazo, hesabu walizo nazo ni chache, haziwezi kuwapeleka kwenye ikulu, na kwa hivyo ni lazima washirikiane na wengine, na yeye pia yuwaweza kuwa mmoja wa wale ambao wanaweza kufanya naye mazungumzo ya hapo baadaye. ODM imekuwa ikijivunia Nyanza, Pwani na Magharibi mwa Kenya. Eneo la Pwani ODM ilipata pigo kufuatia kujiondoa kwa mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro, Mustafa Eid na Zainab Chizuga. Na sasa eneo la Magharibi linaonekana kutikizwa, na iwapo ODM itapoteza kama ilivyofanyika baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 huko Rift Valley kufuatia tofauti yake na naibu rais William Ruto, basi huenda azma ya Raila kuingia ikulu ikafifia. Jeff Kirui, Dira ya Wiki, KTN News. Naam, shukran sana Jeff Kirui kwa tathmini hiyo ya kina ambayo inatupambia sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, ambapo leo tutakuwa tukiangazia swala hili zima la ODM, hasa katika kuvutia zile kura za eneo la Magharibi. Je, unaona kwamba ndio mwanzo wa kusambaratika kwa ODM, au nani anatosha kati ya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula katika kunusuru boti hili kabla halijazama? Mtazamaji, tuangazie sasa shajara ya wikendi. Naangazia viongozi wa kisiasa watakuwa wapi, watarajie wawe wapi katika wikendi hii, na unatarajia watazungumzia mambo yepi? Tuangazie kwanza Rais Uhuru Kenyatta, ambapo tunaarifa kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa Kigali, Rwanda, ambapo atahudhuria kongamano la marais wa Afrika Mashariki, ambapo mazungumzo kadhaa, mambo tofauti yanatarajiwa kuangaziwa, hasa kuhusiana na ule mzozo ambao unashuhudiwa sasa na vita ambavyo vinashuhudiwa sasa Sudan Kusini. Swala la wakimbizi kurejeshwa makwao ambalo limekuwa swala zito sana humu nchini pia litaangaziwa wakati wa kongamano hilo, ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa akitafuta ushauri kutoka kwa marais wengine wa Afrika Mashariki. Pia kuna Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kurejea nchini siku ya Jumapili kufungua kongamano la kibiashara la UNCTAD ambalo litaandaliwa katika ukumbi wa mikutano ya kitaifa KICC. Tuangazie sasa William Ruto atakuwa wapi wikendi hii, ambapo hii leo, mtazamaji, William Ruto amezuru kaunti ya Bomet kuhudhuria hafla ya kuchangisha pesa, hafla ambayo ilifanyika katika shule ya Mabuita. Amezindua pia ujenzi wa barabara ya Mwache Bombo Olenguroini kuelekea Silibwet. Amezindua pia mradi wa kuweka taa Bomet mjini, na anaelekea kaunti ya Kisii. Akaelekea pia leo kaunti ya Kisii kufungua maonyesho ya kilimo ya Kisii. Tuangazie kesho, naibu rais William Ruto atakuwa wapi siku ya Jumamosi, ambapo atazuru kaunti ya Baringo hapo kesho kuhudhuria hafla ya kuchangisha
pesa mtazamaji, ambazo ni pesa za wanawake wa Tiaty, hafla ambayo itafanyika katika eneo la Tangul, litafanyika katika eneo la Tangul Bay, na pia pesa za shule ya Keturwo, ambapo shughuli hiyo itafanyika katika eneo la Barwesa, na pia hafla ya kuchangisha pesa za kanisa ambayo itafanyika katika shule ya Marigat. Mtazamaji, tuangazie sasa siku ya Jumapili naibu rais William Ruto atakuwa wapi, ambapo tunaona kwamba Ruto ataelekea kaunti ya Kiambu kuhudhuria hafla ya kuchangisha pesa za kanisa, hafla ambayo itafanyika katika kanisa la St. Peter's Uthiru. Atazuru pia kanisa la PCA Uthiru na pia kuhudhuria hafla nyingine ya kanisa la ACK eneo la Kibiku. Mtazamaji, ndio shajara ya naibu rais William Ruto. Tuangazie sasa shajara ya kinara wa CORD Raila Odinga, ambaye tunatarajia kwamba Raila Odinga weekend hii atazuru kaunti ya Narok siku ya Jumamosi ambayo ni hapo kesho, na siku ya Jumapili ataelekea kaunti ya Siaya kuhutubia umma katika eneo la Ugunja. Mtazamaji, pia tunatarajia kwamba kuanzia siku ya Jumatatu ataanzisha kampeni zake kuelekea eneo la Magharibi, ambapo siku ya Jumatatu na Jumanne atakuwa kaunti ya Vihiga, Jumatano na Alhamisi ataelekea kaunti ya Busia kukamilisha ziara yake kaunti ya Kakamega ambayo ni siku ya Ijumaa wiki kesho tarehe 22 mtazamaji, mwezi huu wa Julai. Ndio shajara ya wikendi.